waangalizi wa mtukufu wa heye Comor Actualite Hamadi namna vikaonga mwanao uka usiku wa leo huu nurakana miadi ukaangalizwa uje bangere mwaniseni ulamdhahirisho wa Shamsuddin Ahmad Hadi mwana ya bibi harusi wa hinga jamba na fanti wa thumani kwa mwanao bwana harusi na Tatiana nasonga utayari ili hinzi wende wazuru waone ula bibi harusi wa hao na Tatiana Malay.
هاي سليم ما شاء الله سقالة دبرة ما شاء الله ما شاء الله ودمزي ها
Chama
Shamsuddin Ahmad Ahadi gena wananga ikao wangraba utonao jihunu watandeba nesuki wahe Ramadhan wa Ahmad Ahadi wa mbeshezi yanumba nentukufu kwa seye ya kauladimia kebani shanta haudhuri nada kwa seye wa raisi Faduhu Azali Asuman yanumba ni Rashad wa Ahmad Ahadi yanumba ni Amir wa Ahmad Ammadi yanumba ni Usaini Said Ahmad yanumba ni Nakib wa Ahmad Ahadi yanumba ni Fakri wa Ahmad Ammadi ujuli hamele tina la damu ikawo ngarumia timambia nuka ngarumia wa le Azali wa sikwalewa inu wa Fakri wa Ahmad Ammadi yanumba ni Sofwan wa Ahmad Ahadi yanumba ni Nurdin wa Ahmad wa Ammadi Kidipa Swafaini Swafaini wa Ahmad Ali na mwana wa ile mtumshahari amlivuri hapo yanumba ni Muhammad Musa yanumba ni Nasir wa Ahmad Ammadi ujuli anale tina la shuma dhahabu ngashira dhahabu mzate baraka mba dhahabu Gawa Asman Mali Asman Ahmada Abdu Gawa Ahmada Abdu Shaku Owan Wawo Wawo Rowa Bani ya Bani Harusi Mtukufu Ujaho na Wanihuni Shakwazi Yekatibani ya Mwana Hamanu Wo Ujaho na Wanamule Mtata Azali Baraka Yekatibani ya Mwana Mtukufu Hamanu Wo Ujaho na Wanihuni Yago Samiwa kaya Gamumbadio ya jahari madaho La watuku Aba gaga mcho kaya Ya utoka uhimama ya bashamar haba Geno wanua Shai aglabu ya kihatu Sihanza mriande Haufumi Wangikawo mriaruni wawo Haukaya nga mbaga wanguo Yazani ni harus Asumani madi asumani Shasha fungo msu hambe juu hamba dejo kabuchawani Shabu tu hamba lemba barangi Bade joju li hani Gawo ya mjomba Wakilu wada Wajomba wada unuhunu Na Abdul Hamid wa Hamid Gawo ya mbeba Ulwana na daho ni naba sanuka Hatendelwa ni mbaba wenji Hauka mengwa ni mami Gaso daho ni hunu Shale wa inunga ni mnikawo usukani Nurudini wa dada Uwada ulono sukani Wahele daho ni nuhaba sayini Habange Gabo warumish Wahele daho ni nadu wanome Wadaho ni ikawa rinange Saadi Asman Ujilangale tina la range Yake wakala Wahowa nanya Wadaho ni huu Kwezi watukufu Gamjoni karisharagi Haukati mambia nuka gamonjone deha mbiri Ili hautakibisha Kwa wakati, nena mweze nongo zigiu. Kwezi watukufu, rangurabagi ya bwana harus, uchodaho ni hunu ni watukufu wao, ya bori mbali ya namali. Haukanga itekele zao, yesha funga ngoonda, luhandani, hakaya mwanesio ni wawangu, ya mafundi wawangu warambia. Ukaya yesha funga ngoonda, mahari. Ye mahari, realizi uichana wa ishiri. Realizi wichana wa shirini ya mahali ya hebi ntiwoy Nurdi ni msorengu Ribali ya na masurufu ya realizi mengwa minane Katsa mili Abange o wazate wa baraka Gamjoka ya waibwa juu swa dombate Wa uchuwa iso na nso nabe Geka msamba Wanuwazishi ya ukazi gele gele Realizi shirini وما على الرسول إلا بلاغ مبين وجونا نها مرا يا ساتينا هو أنت رب العالمين قريب أنتم بابا أسان ومدوجاي ورتان تربى على بابا هاو أنسي شيخ دي فيلاج أبو سمعنا Watukufu wa Komor au kangi ubani yonjima
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمان لمن أسأل تكري زبانو زلغوزو دا حركة حركة إمانو كاتيو ومفوبياكو نزلو ونجو زينج أما تيمي صبانا نغون تيما لو شكوريا مungu لو شكوريا يفامي يزايا شمسودينو أحمد هادي وليهو جبا جازينو زلواسويني وسكوالينو kwezi watukufu timiso bami hele kalimati mailu na ilolo muhimu au kamyezi mgunde arambi ya lulo mshukuria haina wakati ya kiyotu beshasa nye mazahari ya abu katuliko mchuzili wazi abu kekwezi haukati hautaatu ikawale timisi wabanu no mwagodao ni hunu ikawo wadisho ambaye atwanao madahoni ndo nibeheze shukra ikawo chitende chitekeleza ba hapa kikwezi nidaoninu nitende elwa ni waba ikawo ye mzee wadahoni hunu mzee Hamidu wa Muhammad uo Domuzi ikawa umeleza ibahati jema iloda unuhunu uskwale lomu. Gasina mzenu wani wazaha. Gasina Mbabila Zahae. Gasina Muhammad Athumani. Nana Suli Athumani. Wawo duwa baye udahu unuhunu. Shabaka huwa baba ikawo watendelo ni mbaba wa muo bana Athumani mmaji hadunga Nusufu mmaji hadunga ni Abdillah ni Abdala General hadunga ni Miraji Mdohoma Ali Muhammad Mfahaya Granotab Ali Rashid Muhammad Musa Ali na Idari Mbaye wao duwa baba wahili na ulimu ngabu masimechi watudela niludini abdala iburwa ngabu maulida swadik ngabu abidin ahmed chanif aljamali lai ngabu doktor seyid abdallah ngabu alhabadi saad ngabu suja taibu yadungu ali doktor muhiddin ahmed jaye ngabu salim jafar Gabo Ahmed Ali Shahid, Gabo Abdullah Bakar, Ali Ibrahim, Ujurali Tina Ladik, Gabo Shatruddin Mohamed Ifihar, Gabo Dr. Abdullah Said, Gabo Asmak Mohamed, Nana Saniswadik Yakabal, Gabo Said Abdu, Gabo Abdulur Toib, Gabo Haji Bana, Ben Ali Mwanze, na Hussein Bakar. Wao ni mazimeji, wadawani hunu. Gabo Ajomba watendelwa ni Abdul Hamid Hamid, Gabo Abdusalam Hamid, Gabo Ahmad Amsa Ali, Gabo Swali Hamid, Gabo Yusuf Hamid, Gabo Said Ibura Bakar, Gabo Ismaila Ali, Gabo Madi Mwanze, Madi Alimbae, Turki Msaidie, Bakar Alimbae, Hussein Ali Sambauma, Nana Masudi Ali Sambauma. Wao, luatumba udahoni, ikawa wadungwa nwana hao, watendelwa Nisadi Athuman, Said Abdala, Mohamed Bakri, Yusuf Abdu, Shamsuddin Athuman, Said Imad, Shadruddin Athuman, Alawi Athuman, Masudi Miraj, Ashrafi Miraj, Madi Hamid, Jamal Hamid, Idarus Mohamed Bakri, Kasimu Abdul Hamid, Kamal Athuman,
يوسف ماني إبراهيم حميد محمود يوسف قدافي ماديكالي صدر الدين ماديكالي أنوار ماديكالي أحمد عبدو محمد عبدو جولي يحيى عبدو بانا غابوتوي شلوم سوما المرادين بابا جاي أحمد جاي بدرو عبد السلام بكاريسا اسمت اسماء واو دوناومي ودا يا بو كويستن جيتكو مرباليه مانا وجابانو ريمدنكين ريمدنكيني ريرنكين مانا ومباليه وجابانو وانا سم مانا شمسوديري ريغني شو مباليا او كما مالي سورو سانجيما رانجي هالي نابوكا تشوكا زابانو Shaka mfumbili chonde hii, ikao, hiyo ndo siku jore ga wakati, shaleo karchuka zabanu, gari, zingao pos, hake mfumbili ikao, gari utajia usha Allah, ngezi mungu utazalugozi mbaraka, eka mungu wabenze, haina usiku luju ya naja zinu, insha Allah, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Kodiho ndobanga ndabanu ndito kufulo banu gadindwao ufaye ramrumze rashaba gadindwao ufaye baraba ni awla mishu ayi kutafu Makatiano bada mono ka mshia ze diskuru za kaulawana makatiano banarusi ngali ibalete ngulahe bada baba ngweka ho do haliwa dinye tukufu bada baba ngweka ngarda ba ngali namna yinu hata rasuga mfaye ya ngaza bi ngu bada mara ngweka ho hafla alum ngali na hali ngomana wakarabuna banarusi ngombafu banarusi banu ah mashallah زينغوها رمغيزو جماو رمغيزو جبل الحمد لله ما شاء الله اه
ها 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 ومساجي وصل سي وصل مرسي مرحبا شكرا يا كاميرا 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 جاليب جي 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 جي
Namna nonaonga mono le tengwelisa